Habari, karibu kwenye channel ya East Africa Astro Guide. Ikiwa ni mara ya kwanza, leo tunazungumzia makundi yote au alama zote za kinyota. Tukiwa kwenye Moon in Taurus, mwezi ukiwa katika alama ya Taurus, na ukiendelea kubadilika kuelekea kwenye alama ya Gemini ambayo inaongozwa na Utwarid ama Mercury. Tunategemea kupata au mwezi kuwa katika alama ya Gemini ama Utwarid tarehe 24 ya mwezi huu wa pili. Hapa mambo yote yanayohusiana na akili yanatarajiwa kushangazwa au kushangaa. Maana yake Mercury hii itakuwa retrograde au itarudi nyuma, kwa mambo mengi ambayo yatakuwa yanahusu mawasiliano lazima yawe na umakini mkubwa sana. Kuna mabadiliko ambayo yatakushangaza sana kwenye mambo mengi sana, hasa yanahusiana na masuala ya mawasiliano na teknolojia. Lakini mabadiliko hayo hutoyaona kwa haraka lakini utayaishi pale tu yatapotokea. Ukiangalia kwenye alama ya Virgo ama mashuke, mwelekeo wa wiki hii kunahitajika utulivu mkubwa sana, kufanya kazi kwa mpangilio na uangalifu mkubwa sana. Kama tulivyosema, alama hii inahitaji structure sana. Watu wa mashuke au Virgo wanahitaji nidhamu kubwa sana kwenye kila wanachokifanya na mpangilio kwenye kila wanachokifanya. Ikiwa ni kazi, kwenye mahusiano, chochote wanachokifanya wanahitaji kuwa na mpangilio. Na wakiwa na mpangilio na nidhamu manake ni ule uwezo pia wa kuvumilia kwa kusubiria kitu. Wana uwezo wa kufanya vizuri sana. Lakini wakikosa nidhamu na wakaacha hofu na wakajipa vipaumbele katika kufanya mambo, wana uwezo wa kufanya vizuri sana, kwa sababu wana tabia kufanya vitu kwa nidhamu na mpangilio. Na hata wakipata kazi zinazohusiana na masuala yanayohusu mpangilio, kupanga vitu na kadhalika, hao watu wanaweza kuwa ni wako vizuri sana, kwa sababu wanahusishwa na masuala ya mpangilio wenye nidhamu. Na hata kwenye kazi inahitajika pia nidhamu ile binafsi na uwezo wa kuvumilia changamoto, kwani wengi wana tabia kuwa na hofu, na wanapopata changamoto wewe inatokea mahali ni watu ambao wanakuwa wanaanza upya kila mara, ama wakabaki idle, hawana cha kufanya, au kuwatanguliza wengine na wenyewe kubaki nyuma. Hii ni changamoto ambayo inahusiana na alama hii. Kwa hiyo inahitajika wao watulivu, lakini wafanye kazi kwa mpangilio na wao waangalifu sana. Lakini vile vile mpangilio ndio jambo la msingi zaidi. Maana yake ufuate maelekezo. Kitu gani kinahitajika na wewe ufanye nini? Na mawasiliano ndio kitu bora sana. Maana yake fanya kila kitu kwa kuwasiliana, kwa kufanya mawasiliano. Usifanye kitu bila kuwa na mpangilio, maana yake mawasiliano ambayo yako kamili. Lakini vingine ni kwamba masuala ya mahusiano yanaweza kuwa na changamoto, kwa sababu sayari ya Zuhura inaonekana imeshuka kidogo kwenye alama yako ya Virgo au mashuke. Kwa hiyo ni vyema sana ukajitahidi kufanya kila kitu katika mpangilio ulio mzuri na katika mawasiliano yaliyo bora kabisa, utafanikiwa. Kwa nyota ya mashuke ama Virgo, hawa watu wanahitajika kikubwa kwa kwenye maisha yao ni nidhamu. Kama watakuwa ni nidhamu ya kusubiri, nidhamu ya mpangilio na kufanya vitu katika namna nzuri, wana uwezo mkubwa wa kupiga hatua kwenye maisha yao na kutokukata tamaa. Na vile vile wasipende sana kuwatanguliza wengine sana, kwa sababu wana tabia hata saa nyingine kitu ni cha kwake lakini anamtanguliza mwenzake, au kuwa na hofu ambayo haina maana kabisa. Kwa hiyo inapelekea mtu huyo kutokufanya vizuri kila wakati. Lakini kama hujui Virgo ni watu ambao wamezaliwa tarehe ngapi, ni watu waliozaliwa tarehe 23 Agosti mpaka Septemba 22. Kwa hiyo watu hao sasa kwenye masuala ya kiafya inahitajika wapate mazoezi ya mwili, nataka wapate mazoezi sana ya mwili, usafi na mapumziko. Lakini kizuri zaidi wenye nyota hii wanasifika kwenye masuala ya usafi, na mara nyingi wanaonekana bado ni wadogo. Maana mambo mengi wanaofanya yanaonekana yako ni madogo, yaani mambo wanafanya mengi yanaonekana ya kijana. Na saa nyingine unaweza kukuta mtu mwenye nyota hii ni mtu mzima lakini akaonekana bado mdogo sana. Hii ni katika masuala ambayo ya kushangaza kwenye upande wa nyota hii. Kwa hiyo cha msingi ndio hicho. Lakini tukiangazia nyota nyingine ni kwamba nyota ya mshale ama
Sagittarius waliozaliwa Novemba 22 mpaka Disemba 21, mwelekeo wa wiki hii utakuwa kwenye fursa za kujifunza. Kwa wiki zilizopita au miezi zilizopita, hao watu walioonekana ni kwamba wamepitia mambo mengi sana kwenye maisha, lakini mambo hayo mengi hayajaja kwa bahati mbaya kwamba wananuksi na kadhalika, isipokuwa watu hawa yametokea mambo haya kwa ajili ya kujifunza na kupata mfumo ambao utawawezesha kufanya vitu kwa muda mrefu na vyenye faida. Kwa hiyo fursa za kujifunza bado zipo, zinaendelea. Safari ndogo za hapa na pale wataendelea kuzipata, lakini pia mawazo mapya yanaweza kujitokeza, ikiwa ni kwenye biashara, kwenye kazi na kadhalika, lakini hata miradi mipya kujitokeza. Lakini kama uko kwenye mradi, ni vizuri mradi ambao unaendeleza kufanya ukaendelea kuufanya zaidi. Kwa sababu gani? Sayari ya Mushtara ama Jupiter itakuwa inaangazia kwenye alama ya Ka kwenye mlango wa 4 na kupelekea sasa kitu unachokifanya, kama utakifanya kwa muda mrefu, ikawa ndo makazi yako, yaani ikawa ndo kitu unachokifanya unachokitegemea, katika moja ya kitu ambacho utakachokipata, utapata bahati kwenye jambo unalolifanya. Maana yake jambo hilo litazaa matunda na utapata fursa nyingi kutokana na kitu hicho unachokifanya. Watu wengi watakiona na kitakuwa kikubwa, na pia watu watakiona kwa hisia kwamba kitu hicho ni kizuri na kinafaa kuendelezwa. Lakini cha msingi cha kuwa nacho makini ni Mercury ama sayari ya Utwaridi, ambayo itakuwa kidogo dhaifu katika alama ya samaki ama Pisces. Kwa hiyo itapelekea kuna wakati kunaweza kutokea kutokuelewana hata kwenye mazungumzo. Mtakuwa mnazungumza, ikiwa kuna mtu unafanya biashara au kazi ama jambo lolote kwenye mahusiano kadhalika, ni vizuri sana uwe muwazi. Vizuri sana uwe muwazi, kwani usipokuwa muwazi kunaweza kupelekea kutokuelewana. Na pia mtu umwambie ukweli. Kuna mtu anaweza akakwambia jambo wewe kwa sababu ya hofu au kuhisi jambo fulani ukashindwa kumwambia ukweli, matokeo yake kwa umeharibu zaidi. Yule mtu akaona ni kweli wewe una tabia hizo ama una sifa hizo ama jambo hilo uliwezi. Kwa hiyo ni vizuri kuangalia mawasiliano yako hasa kwenye wiki zinazofuata na vile vile mawasiliano yako yawe kwenye uwazi zaidi, yatakusaidia kukutengenezea mradi wote unaofanya, jambo lolote unalofanya. Lakini kwenye masuala ya mahusiano, mapenzi, uwazi katika uhusiano ni bora. Pia uepuke kuahidi sana au kuepuka kuahidi sana mara kwa mara, au kufanya ahadi za haraka haraka kwamba haujafikiria jambo tayari umeshatoa ahadi. Jambo la hatari linaweza likakupelekea kwenye changamoto. Kwenye nyota ya mshale wa Sagittarius waliozaliwa Novemba 22 mpaka Disemba 21. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba Libra ama Mizani wenyewe waliozaliwa Septemba 23 mpaka Oktoba 22, bado hata wenyewe wanahitaji mazungumzo ya wazi sana yenye uwiano na hisia. Kama tulivyosema, mapenzi na urafiki ni vitu ambavyo vitajitokeza sana tarehe 22 mpaka tarehe 28. Na kama mapenzi yao au urafiki huu ukaudumisha, unaweza kukuletea matokeo ambayo ni mazuri hapa, na yale mambo ambayo ulikuwa ukisita sita ama unajificha ficha, unaweza ukajikuta kwamba unapata msaada nayo. Lakini vizuri zaidi ni kuwaachia wale ambao utakutana nao pia waweze kuzungumza, usizungumze mwenyewe kama tulivyosema hapo awali. Lakini na mambo haya yatakusaidia kujiepusha na msongo wa mawazo. Ndio kitu pekee ambacho kitakusaidia. Msongo wa mawazo, kama utatenga muda wa marafiki na kwenye mahusiano, ukaweka mambo kwenye uwiano mzuri, utakuepusha na msongo wa mawazo. Lakini kufanya maamuzi ya busara, ukikimbilia tu kufanya maamuzi, isipokuwa maamuzi haya yatokane na busara. Vile vile tukiangalia nyota nyingine ambayo ni nyota ya mapacha ama Gemini waliozaliwa Mei 21 mpaka Julai 22, hata wenyewe bado mawasiliano na urahisi wa kubadilika bado unahitajika sana kwa hao watu. Kwa sababu gani? Nimesema kwamba Gemini ni watu ambao sayari ya Mercury inawaandama sana. Mercury inawaandama sana watu hawa. Lakini Mercury ama Utwaridi kwa hao watu ipo vizuri kwenye alama ya mashuke ama Vigo.
iko vizuri sana hapo kwenye alama ya mashuke ama vigo. Kwa cha msingi hapa cha kuangalia ni kwamba alama hii ya mashuke itakuwa wapi na ni sehemu gani, ili uweze kuelekeza nguvu zako, na hapa ndio sehemu ambayo unatakiwa tuwasiliane, fanya mawasiliano uweze kupata msaada huu wa kujua ni wapi unaweza ukarekebisha na wapi unaweza ukaweka sawa, kwa sababu Mercury inaonekana itakuwa kwenye alama ya Vigo, itakuwa sehemu salama zaidi kwako, lakini kwenye hiyo Mercury itakuwa dhaifu kwenye alama ya samaki au Pisces, na inaweza kapelekea kutokuelewana ama kuchanganyikiwa. Hii ni hali ambayo inaweza kujitokeza kwa sababu pia tumesema sayari ya Mercury itarudi nyuma siku zinazokuja tarehe 24 mpaka mwezi wa 3 ni tarehe 20 na kitu itakuwa inarudi nyuma. Kwa hiyo basi sayari hii itaangazia masuala ya mawasiliano, communication, technology na masuala ya usafiri, travel plans. Vitu hivi vyote vitakuwa very slow, havitakuwa kwa haraka kama ulivyozoea, na vile vile unahitajika kufanya revision kwenye mambo yako ama kwenye kazi zako. Kwenye kazi ambazo ulikuwa umeziacha ni vizuri kufanya revision.